Okay. Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Drisa Bay na hii ni Kali za Wiki. Sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinoma noma katika mtandao wa kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Aha, welcome. Leo bana, kamera zetu zilimnasa Lolilo, mwanamuziki nguli na mkongwe kwenye tasnia ya muziki wa Buja Flavor. Kama ilivyo ada Kali za Wiki, tunakusogeza zile habari moto zilizo trend kinoma noma katika mtandao wa kijamii hapa Burundi. Kwa mara ya kwanza, Lolilo azungumzia kuhusu sakata la wasanii wenzake kupiga vita wanamuziki kutoka nje ya nchi kuja hapa Burundi kupiga shows mbalimbali na kujinyakulia mamilioni ya pesa, huku wasanii wa hapa kulipwa pesa kidogo. Anasema kuwa haoni tatizo lolote wasanii kutoka nje ya nchi kuja hapa nchini Burundi, kwani wakija hapa kuna baadhi ya Warundi wanafaidi kutokana na tamasha hizo. Lolilo amefunguka zaidi kwenye video hii. Ni kweli pako wasanii wengi wenye wameenda fahamu sifasi na wanasema, na watu binafsi wanasema kwa nini wa Kenya, wa Nyarwanda, wa Uganda, wa Tanzania wanakuja kuchota pesa kwetu na wanaenda nazo nje. Lakini sisi Warundi hawatuoni, hawaoni watoto wa nyumbani. Yaani ni kama vile wanachukua watoto wa nje ya nyumba, mtoto wa nyumbani haumuoni. Naweza kusema kwanza namshukuru Mungu kuona hivyo vitu viko hapa Burundi. Kama au wanyamahanga wanatoka huko nje wanakuja wa Kenya, wa Nyarwanda, wa Tanzania kufanya show kwetu, manake pako amani. Nchi yetu ni muda mrefu imekuwa ndani ya malumbano ya vita. Lakini kwa leo wanakuja kwetu na wanafanya show. Wanaletwa, kuna wenye wanaletwa wanalipwa, na kuna wenye wanakuja wenyewe kwa organization zao hapa. Kwa sababu gani wanaorganize? Kwa sababu tuko na amani, nchi yetu ina amani. Hata kama wasanii sisi hatupate watu wengi ndani ya hizo show zao, pako baadhi ya watoto hapa kwetu Warundi wanapata kitu. Pakuwa serveri, watakuwa mkonseri, wanaserviri mapombe, masoda, manini, wanapata kazi hiyo siku. Kuna watu wanaita masoda yao, mapombe yao, vinywaji yani kwa ufupi, wanapata kazi hiyo siku. Nyama choma, wenye wanachoma nyama, wanapata kazi hiyo siku. Wenye wa DJ, watapata kazi. Wa rangeur de son, wanani, konseri inatumika na watu wengi. Mabodyguard, wanani, watu watapata pesa. Unasikia sio, ni, na Warundi wanaingiza hela hapo hiyo siku. Sio kusema tu wasanii wa nje ndio wanapata pesa. Hapana. Sasa hicho kitu mimi nawaunga mkono. Naunga mkono waje kwa sababu ile wanakuja hapa ndio gisi wanaenda wanajua kumbe muziki ukingali Burundi, kumbe pako wasanii Burundi, wajue kama sisi tupo na bado tuna nguvu za kufanya kazi. Umeshaona hicho kitu. Ijapokuwa watu weke kwenye zile show zao wanaweka watoto wadogo, lakini sisi tupo tunawaona, na wanaweka wale kwa sababu wanajua hawana pesa ya kutulipa, si wakubwa, wanaamua chukua wadogo wadogo wadanganye na 200,000, 500,000 ili waende kufanya hiyo show. Sasa mimi maendeleo nayapenda sana. Siwezi kukataza walete maendeleo ndani ya nchi yangu. Waje walete maendeleo. Kise kesho watatuchukua au kesho kutu watachukua wasanii watano wa Burundi wafanyishe. Tumefanya show kubwa hapa juzi juzi. Kuna mtu amejitolea akasema mimi nachukua wasanii wa Burundi tu wafanye show. Imekuwa noma. Watu wamejaa. Tumefanya show, kila mtu akapiga fujo. Hayo ni maendeleo ya nchi yangu. Acha waje tufanye kazi. Lolilo bana ameendelea kufunguka zaidi katika maneno ambayo Diamond Platnumz aliposema kuwa muziki wa Burundi na Rwanda hauvuki mipaka. Yaani muziki wa Burundi unabaki tu kutrend hapa hapa nchini Burundi, lakini si nje ya nchi. Ikumbuke kuwa Big Fizzo alimjibu Diamond kwa hili na kusema kuwa Mondi aliwadharau na muziki wa hapa nchini Burundi. Tayari Fizzo binafsi ameshatumbuiza kimataifa zaidi. So leo bana Lolilo na yeye ameamua kufunguka kuhusu swala hilo. Lolilo upande wake anamuunga mkono Diamond Platnumz na kusema kuwa ni kweli muziki wa Burundi haupo kimataifa. Hebu tumsikilize Lolilo akifunguka hapa kwa uchungu zaidi. Diamond Platnumz anakosa tali moja kuongelea hivi. Unafikiri ajui kama mimi najua kuimba kumshinda? Platinum anajua vizuri sana kama namshinda. Unafikiri ajui kama mimi najua kuandika? Nimeshampa nyimbo ngapi Diamond Platinum? Kuna manyimbo, baadhi ya manyimbo nimeshampa na akuogopa, amebisema live kwenye televizio. Lolilo ameshaka, amesema mwenye mshene anatia nyimbo dunia nzima ni msanii wa Burundi Lolilo, hakuna mwingine. Hiyo video yuko kwenye YouTube. Nani ajui kama Diamond ameshasema kama Lolilo niko fanzi wa Lolilo na muamini anajua kuimba, nani ajui? Lakini nchi yetu ni kweli mziki hautoki nje. Ni sisi kujua kwa nini sasa mziki wetu hautoki nje. Tutafanya kitu gani ili sisi tuwe kama wa Tanzania, kama wa Nigeria, kama wa Kenya, kama wa Uganda? Tutafanya kitu gani? Inafaa tujue kwanza ugonjwa wetu. Alafu ugonjwa tukijua kama tunao, tunywe dawa.
ili ule ugonjwa upone. Na ugonjwa tunao ni ule ule. Warundi si wote jumla watangazaji, wa musician, wa fanzi, wa Warundi kwa jumla hatupendi vya kwetu. Wanafikiri muziki wa wengine unafika nje aje? Wanapewa mashow wanaitwa. Unafikiri anaenda kuimbia Diamond wazungu etazini? Anaimbia Watanzania wenye wako kule. Anaimbia wa Kenya wenye wako kule, Warundi wenye wako kule. Kwa nini hao Warundi wenye wako nje hawaiti Warundi wa kwao? Wamekalia kuita tu Diamond Platinum. Harmonize. Na hamwapi hela. Sasa mwe hamtupi pesa. Tufanye video kali. Tuwe na manyumba mazuri, tutembele magari makali. Tutafika wapi? Hakuna hata sehemu moja tutayofika. Kama si wenyewe atujikontrol. Tukajua kama tuko Warundi, tunapaswa kupenda vya kwetu. Hatuwezi kufika popote pale. Juzi hapa kuna ministre wetu wa jeunesse na sport. Amesema kama mziki wa Burundi, hauna karovera. Hauna ladha. Kwa nini amesema vile? Nimesikia, sijamshtumu direct. Nimesikia. Na wamekuja kunikamata wakaniuliza hilo swali. Muziki wa Burundi una kanovera sana, una ladha ya kuua mtu si ya kawaida. Na tuna vipaji Burundi vya kuua mtu. Lakini tatizo lenye liko hatupendi vya kwetu. Huko ministry, unataka mzi wetu uwe na ladha. Utakuwa na ladha aje utupi pesa, ukatoa pesa, ukasema au ukasema mimi na organize kitu, Ministry ya Jeunesse na Sport nataka isaidie. Mimi niko natoka nje kila siku. Kila siku nilikuwa naenda ma Norwegian, Denmark, Sweden, Ireland, Angleterre, nimeenda Australia, nimeenda nani Angleterre, nimepiga Manchester, Liverpool, Birmingham, East London. Kwa nini nimeenda kupiga hivyo? Ma Norwegian, ma Holland, ma Belgique, ma France. Lolilo nimetembea hivyo, hizo sehemu zote nimetembea nikafanya. Kwa nini? Pamekuwa president mmoja amejiendea, Mungu amweke mahali pema, anaitwa Buyoya. Nilipokuwa na miaka 15 ameniona natoa nyimbo nikakucha mwene wangu. Akasema huyu mtoto mzima huyu. Pesa yake ametoaga mfukoni akanilipia tiketi kwenda Holland kufanya show. Nimeenda Holland amenilipia tiketi, amenilipia hoteli, association yake iko Holland inaitwa Ikibiri. Ndio imenibeba. Oni imemchukua Lolilo niko na certificate. Vita imekuwa Burundi, nimezunguruka kila mkoa wa Burundi, naenda kutetea nani nini haki ya kila mtu arudie kwetu pako amani. Kwa nini wamefanya hivyo? Sababu muziki wetu uko na ladha. Sababu tunajua Diamond Platinum amekuja, amekuwa mtu wa kwanza kufanya featuring ya nje na Lolilo. Nimekuwa mtu wa kwanza kufanya, ndio nimemtoa kwa featuring. Bismillah, featuring ya kwanza ni mimi Lolilo. Amekuja hapa kutafuta. Atanitafuta kama juu sina ladha. Atanitafuta juu sina nguvu. Manake Burundi tuko na nguvu na tunajua. Sasa nchi yetu si wote Warundi kwa jumla. Tupende vya kwetu jamani. Tuache kila siku Diamond, Alikimba, Bruce Melody. Sia, muache utoto. Wale wote ni watoto mbele yetu, hawana uwezo. Na wanatuamini tuko ma legend, na wenyewe tunawaamini ni ma legend. Alikiba ni legend, Diamond Platinum ni legend. Bruce Melody amekuja juzi tu hapa. Ni mtoto kwa sisi. Sisi ndio tumeubeba muziki Rwanda. Tumefanya makonseri wa Nyarwanda mkoa kituona wanapiga fucho. Niko kapeti na miaka 15 watu wanakri. Hey, Lolilo! Wanakimbia. Bismillah inafanya konseri hapa mnani mnani Université ya Butare. Mimi ndio wa kwanza wananiita, namwambia Farias twende, namchukua Farias mkono, Chanela tunaenda. Mimi nimechukuliwa, tunaenda kufanya munani mtukate huyo wakati. Mstade ya Mahoro, Lolilo naletwa na helikopteri, mimi Farias pamoja na nani na Chameleon. Tunateremka na helikopteri mpaka Kutere. Wanyarwanda wanasara. Muziki wa Burundi hauna ladha, tunaweza sana tu. Aha, moja kati ya swali ambalo mashabiki wa muziki wa Bujia Flavor na Warundi wote kwa jumla walikuwa kijiuliza ni hili la kutaka kufahamu ukweli uliojificha kati ya Lolilo na Shani Queen kuhusu mtoto wao. Leo bana,
Lolilo pia na yeye akanusha kuwa hajawahi kuwa na mtoto na Shani Queen, kwani aliyezaa naye haitwi Shani Queen, anaitwa Chanela. Alo, mambo ni mazito kweli kweli. Huyu hapa Lolilo akifunguka zaidi kusikana na sakata hilo la Shani Queen kukataa kuwa hana mtoto na Lolilo Simba. Naweza kusema ule dada mkumuelewa. Ule dada wamemuuliza kesho, akamuuliza atake Shani Queen uko na mtoto na Lolilo. Hii hata mimi nitasema sina mtoto na Shani Queen. Shani Queen sina mtoto naye, lakini Chanela niko na mtoto na yeye. Chanela niko na mtoto na yeye, anaitwa Rahma. Rahma na Sora anabeba jina la babu yangu na ndo jina langu. Niko na mtoto na yeye Chanela, hapana Shani Queen. Shani Queen simjui. Sijui hata mipango yake. Unaona? Lakini Chanela niko na mtoto na yeye. Sasa kuna Chanela na kuna Shani Queen. Wangemuuliza ta Chanela, wangeuliza tena kama sasa Chanela. Uko na mtu angewajibu. Lakini umemuuliza kama Shani Queen. Eh. Hicho kitu kinaeleweka nafikiri. Eh, mimi niko na mtoto na Chanela. Sina mtoto na Shani Queen. Labda Shani Queen amezaga na ni nani tena? Rodrigue, mpendana na Arafo, lakini mimi na yeye sina mahusiano na yeye. Kuchana na story ya Lolilo, taifa la Burundi limeamka na habari njema asubuhi ya leo, ambapo takriban vyombo vyote vya habari hapa nchini Burundi viliripoti habari hii. Mrundi ambaye anajulikana kama Irakoze Nasra aliyeshiriki kwenye mashindano Miss Africa Golden 2022 amebuka kuwa Miss Golden Top Model Africa 2022. Yani yeye ndiye msichana au mrembo aliyechaguliwa kama mwanamke mrembo na aliyependeza zaidi kuliko wote kwenye mashindano hayo huko nchini Nigeria. Kwa pamoja tumpe pongezi kwa kuweza kupata tuzo hiyo ya heshima, kwani ushindi huo ni wa taifa nzima kwa ujumla. Tanzia. Habari mbaya kwenye tasnia ya utangazaji. Tumepokea taarifa mbaya kuwa mtangazaji nguli Agnes Nindorera amefariki dunia. Hatuko naye tena. Mwandishi huyu wa zamani wa jarida la Burundi kutoka studio Ijambo, AFP, Agence France Presse, lakini pia Voice of America, yani VOA, na amefariki Jumanne hii hapo jana jijini Bujumbura. Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi. Amen. Yes, kali za wiki kimataifa zaidi atatuanzia na story ya Burna Boy, msanii kutoka Nigeria. Burna Boy ametajwa kwenye orodha ya mastaa wa muziki watakaotumbuiza kwenye tamasha kubwa la muziki la Coachella 2023 huko nchini Marekani. Hii ni mara ya pili kwa Burna Boy kutumbuiza kwenye tamasha hii. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2020. Hivyo, mkali kutoka Puerto Rico, Bad Bunny, anatajwa kusimama kama msanii kinara katika tarehe 14 na 21 ambazo zote hizo pia Burna Boy ametajwa kuwa atatumbuiza. Wakali wengine ambao watasimama kama vinara kwenye tamasha hili la Coachella ni pamoja na Frank Ocean, Blackpink pamoja na Calvin Harris. Yes, tukachana na story hiyo. Story nyingine ambayo tuliangalia kwa siku ya leo, wakili mpya wa rapper Tory Lanez David Conner ana historia ya kupata ushindi mkubwa kisheria katika kesi za rappers mbalimbali. Hapo awali aliwahi kumsaidia Snoop Dogg kushinda kesi yake ya mauaji ya mwaka 1993. Kumbuka kwamba mwaka 1993 wakati Snoop Dogg akirekodi albumu yake ya Doggy Style alikumbana na kesi ya mauaji kufuatia kifo cha memba wa kundi hasimu aitwaye Philip Woda Mariam, ambapo ilidaiwa aliuawa kwa kupigwa risasi na bodyguard wa Snoop Dogg. Albumu hiyo ya Snoop Dogg ilienda sambamba na usikilizwaji wa kesi yake kiasi cha kupelekea mauzo ya albumu hiyo kupaa juu na kutengeneza historia kufuatia wimbo Marrow of the Case uliokuwepo kwenye albumu hiyo. Hivyo msala huo ulimweka Snoop kifungoni kutoka mwaka 1993 hadi Februari 20 mwaka 1996 alipoachiwa huru kwa msaada wa wakili huyo David Kenner pamoja na Johnny Coltrane. Lakini pia Snoop Dogg aliwahi kukaririwa akisema kwamba bila David Kenner kusingekuwa na Snoop Dogg.
story ya mwisho ambayo tuliandaa kwa siku ya leo, rapa wa muziki kutoka nchini Marekani Kanye West ambaye kwa sasa amebadili jina lake na kujiita yeye. Inasemekana kuwa alishamuoa mfanyakazi wake ambaye ni mbunifu wa kampuni yake ya Yeezy inayoitwa Bianca Kasori miezi miwili baada ya talaka yake na Kim Kardashian kukamilika. Rapa huyo mwenye umri wa miaka 45 imesemekana kuwa alifanya sherehe ya hafla na Bianca, na wawili hao wameonekana wakiwa wamevalia pete za ndoa. Kwa mara ya kwanza Kanye alipigwa picha akiwa amevaa pete yake wiki iliyopita, huku vyanzo vya habari viliambia tovuti hiyo kuwa yeye kuonyesha pete hiyo inaashiria kuwaonyesha watu kuwa yupo kwenye ndoa, yani amefanya makusudi. Licha ya kufanya sheria ya harusi ya ndoa hiyo inaelezwa kuwa sio halali kwa sababu wanandoa hao wanaonekana hawajaandikisha cheti cha ndoa. Hii ni kwa mujibu wa Team MZ. Haijabainika bado ni muda gani wawili hao wamefahamiana au wamekuwa wakichumbiana, lakini Bianca alijiunga na kampuni ya Kanye West Yeezy mnamo mwaka 2022 mnamo Novemba mwaka 2022. Na kwa taarifa hii ndio tunakamilisha kali za wiki wiki hii. Hapa mimi naitwa Drisa Bay na hii ni kali za wiki. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uanze kupata video zetu kiurahisi sana. Kali za wiki nakujia kila siku za Jumaa, same place same time, only on Instagram TV. Mimi naitwa Drisa Bay. Chao chao, bye bye.